Kasarani tena ambapo maandalizi ya kumwapisha rais mteule William Ruto ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne tayari inaendelea. Mwenzetu Sydney Chazima yupo tayari hapo na kuona kweli, tueleze maandalizi yamefikia wapi Sydney. Na Nuru, shukran. Maandalizi ya kumwapisha rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua yameingia siku ya pili katika uga huu wa Kasarani, ambapo pilka pilka na shughuli kadhaa zinaendelea hapa. Iwapo mpiga picha wangu Fidel anaweza kutuonesha tu vile wanajeshi hawa wamejipanga hapa. Ukiona kwa upande huu tunaona kwamba kuna wanajeshi wa nchi kavu kwa upande ule wa mwisho, na wale wanahewa kwa pale katikati, na kunao wenye wanajeshi wana maji wa upande huu ambapo wako kwenye gwaride. Kumbuka kwamba tumeona kwamba lile gari ambalo amri jeshi mkuu anafaa kuwa ndani limeweza kuingia katika uwanja huu katika matayarisho hii, na tunaona kwamba kuna wale ambao wanajulikana kama MCs wameweza kueleza vile shughuli itakavyoendelea. Na ni pilka pilka tu na shughuli mbalimbali inaendelea hapa. Naona kuna burudani, wenye wanapanga mambo ya burudani katika mahema wanazidi kuendeleza na kuweka mitambo yao hapa. Tukiangalia upande huu kama Fidel anaweza kunifuata huku, unaona kwamba kuna Wakenya ambao wanazidi kuwekelea bendera hii katika maeneo ya uwanja huu wa Kasarani ili tu kupamba pamba eneo hili katika shughuli ambayo itafanyika tarehe 13 wiki ijayo. Naam, ni baadhi tu ya shughuli ambazo zinaendelea. Tumepata kuuliza mmoja wa wale ambao wanapanga shughuli hii katika kitengo cha wanajeshi, wanatueleza kwamba watatupa taarifa zaidi hapo kesho kuhusu matayarisho yao, lakini kufikia sasa ni hayo tu yanayoendelea hapa, Nuru. Na pengine Sydney, umeweza kupata taarifa za ni watu wangapi ambao tunatarajia katika shughuli hii siku ya Jumatano? Na Nick, uwanja huu kwa kawaida huweza kushikilia takriban watu 1060, lakini taarifa ya kwamba watu wanaotarajiwa hapa bado haijajulikana, lakini pengine tutapata kuweza kupata ujumbe huo baadaye. Asante sana Sydney. Nawe shikilia hapo hapo tu, manake tutakuwa narudi kwako hapo baadaye, bila shaka tuzungumze nawe kuhusiana na matarisho zaidi. Na je, kamati ya uhamisho madaraka pengine imefika hapo leo na wamesema nini kuhusiana na shughuli yenyewe? Kumbuka kwamba siku ya jana bila shaka kiongozwa naye mwenyekiti ambaye ni Bwana Kinyo walitoa taarifa na kusema kwamba wako tayari, kila kitu kitayari kwa ajili ya shughuli hii ya siku ya Jumanne wiki ijayo, siku ya uapisho wa William Ruto kama rais wa tano.